Ngoja. Babu anaisema. Sema. Aba bana. For you. Wacha tusikia Susan. Ajaribu sema. For you. All things are possible. Deliver me from stubbornness and fill me with your calmness. Nani anaisema? Mwenye ataisema kuna zawadi. Mwenye ataisema anaisema. Abba Father, for you, all things are possible. All things are possible. Deliver me from stubbornness. Wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa Maria mtakatifu.